karibuni technological skills kupata mambo yetu mbalimbali ama masomo yetu mbalimbali, project zetu mbalimbali, tembeleeni YouTube ambayo inaitwa technological skills. Hapa ukiingia YouTube inaitwa technological skills. Pia kupitia blog yetu ambayo inaitwa technological skills. Hapa kupitia blog yetu inaitwa technologyskills.blogspot.com. Hapa ukiingia hapa utapata masomo yetu mbalimbali, notes, utapata software ambazo zitaweza kukusaidia kwenye mambo yako mbalimbali. Hii blog inahusiana na masuala ya technology tu, ambao masuala ya kompyuta, mambo ya simu na ufundi mbalimbali ambao unahusiana na mambo ya technology. Kwa kupitia blog hii itakusaidia kufahamu vitu vingi, itakusaidia kupata knowledge ya aina mbalimbali. Kuna vitu vingine sio mpaka ingie darasani, kuna vitu vingine unaweza kujifunza kupitia tu online ambao kupitia kwenye mitandao. Na hizi ndio faida za kutumia mitandao vizuri, kutumia internet vizuri na sio kutumia internet kwa njia mbaya. Hii ndio kutumia internet kwa njia nzuri. Kwa hiyo site yetu ni hii hapa, inaitwa technological skills. Hii inaitwa technological skills. Hii hapa ambapo utapata mafunzo mbalimbali. Hapa hapa kuna link yetu ya YouTube subscribe na kupata videos. Kuna link yetu ya kujoin kupitia WhatsApp group, kuna group yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo kama uko interested unaweza uka click hapa ukaingia na ukajiunga moja kwa moja automatically kupata tutorials mbalimbali. Kupata tutorials mbalimbali, nafikiri unaweza ukaona hapa kuna computer, kuna website design, kuna Android, kuna social networks, kuna software, kuna HTML ambao ni code hizo, kuna YouTube, namna kufungua account za YouTube, siji ku manage YouTube, siji namna kupata hela hapo, kuna kila kitu. Yaani kila kitu ambacho wewe ukijui kuhusu YouTube basi hapo utakipata. Kwa hiyo kupitia technological skills utafahamu hayo yote. Asante kunisikiliza, endeleeni kusubscribe channel yetu na kufuatilia mafunzo yetu mbalimbali na kupata kila kitu ambacho tunachokihitaji. Usikose kuuliza maswali, kama mnataka kuuliza maswali, uulizeni maswali tu kupitia blog na kupitia YouTube, na tuna namba zetu hapo.